Karibu jioni njema mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa radio yetu ya Safari Radio. Kupasha habari zetu za Safari Radio International. Kwanza nikupe mtazamo wa habari kabla ya tuanze. Kinara wa Azimio akanusha madai ya mgawanyiko katika chama cha Azimio. Wazazi wahimizwa kuwachunga wanafunzi ama watoto wao huu msimu wa Krismasi. Karibu kwenye safari zetu, karibu kwenye habari zetu za jioni. Langu jina ni John the HQ. Waziri Mkuu wa Kupet Bwana Aboko Milemba atoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza kuongeza walimu mishahara kama njia moja ya kuatia motisha. Rais William Ruto atoa hotuba kanisani leo hii baada wa Lang'ata mjini Nairobi akuhakikishia wananchi wote kwamba atawafanyia kazi kisawasawa bila ubaguzi ama mgawanyiko wowote. Asema kwamba atawafanyia kazi wote kama Wakenya bila kuangalia upande gani ama tabaka ama kabila lolote, ila aimarishe yote aliyowaahidi katika kampeni zao. Wengineko wazazi waombwa kuwalinda wanao wanapoendelea katika mpumziko refu la wakati wa Krismasi ili kujiepusha na mambo kadha wa kadha kama mimba za mapema na changamoto zingine zinazoweza kuibuka ukiwa nyumbani. Kinara wa Azimio Raila Odinga aendelea kupinga ukuzaji wa chakula cha aina ya kisaki, akisema kuwa GMO ama ukipenda kisaki ni hatari kwa afya ya binadamu. Akisema wakulima watakosa soko la mazao yao. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua leo hii akiwa katika ibada kanisani mwa Mary Immaculate upande wa Nyeri amesema serikali ya Kenya Kwanza iko tayari kuunganisha watu wote mlima Kenya, haswa wa Kenya, ili kutekeleza makusudi yao aliyowaahidi wakati wa kampeni. Asema hakuna haja ya kuwateganisha wananchi ama viongozi kutokana na mirengo ambayo waliinua wakati wa kisiasa ama wakati wa kampeni. Viongozi leo hii walioandamana na wao walisema kwanza hakuna, walikanusha kwamba hakuna mgawanyiko wowote katika chama cha Kenya Kwanza, huku wakisema wameshirikiana na wananchi kuhakikisha wanamuunga mkono kiongozi wao Samuel Arap Ruto. Kwingineko, kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga amezuilia kwamba hakuna mzozo katika chama cha Azimio, huku akisema kwamba wao wamesimama kama walivyoahidi. Wengineko, baadhi ya wanasiasa katika chama cha Jubilee wahisi kwamba huenda kukawa na mgawanyiko katika chama cha Azimio. Katika nyanja za michezo hivi jioni, naona
wengi wakiwa pale nyumbani wameshika zile remote wakisema kwamba kope la dunia limeanza. Na huku mjini Rwanda, mchuano wa kobe la puche iyo katika wodi ya Welabi iliyoandaliwa na Francis Okecha limeanza hapa mjini Rwanda, Vihiga County. Vijana wanahimizwa kushiriki ili kupeana motisha katika yule michuano. Nikiangazia katika michezo, naona kwa upande wangu mechi kati ya Qatar na Ecuador ambayo ni kope la dunia ambalo limeanza leo hii. Mchuano mkali ambapo Qatar imeweza kucharazwa mbao mbili na klabu ya Ecuador. Hivi mchuano unaendelea katika uwanja pale Qatar. Nikimalizia na hii kauli nzito. Kuliwemo siku moja na baba ana vijana wanne, huku akiwatuma shambani waende waangalie mazao ya shamba. Ulikuwa miti ya matunda ambayo ilikuwa aina yake moja tu. Kijana wa kwanza akatumwa akapata ni wakati ile miti imekauka ikionekana na haina matawi hata kidogo. Akarudi akampelekea baba yake ripoti na kusema kwamba ile miti haina uhai na imemalizika, haiwezi zaa. Msimu baada ya muda akatuma kijana wake wa pili huku akimwelekeza nenda uangalie mazao shambani yako vipi. Kijana alipofika pale shambani alipata ile miti imeanza kupata nafuu, imeanza kupata majani na huku inaonekana kwamba inanawiri. Akasema ile miti huenda ikanawiri lakini sioni, ni msemo tu. Baba akamwambia ni sawa. Akatuma kijana wa tatu, na huku kijana wa tatu walipofika pale akapata mti umejaa maua, umejaa majani na uko kijani kabisa na umejawa na maua. Kijana akasema kube miti itapata matunda. Kijana wa nne alipotumwa msimu wake wake alipata miti imejaa matunda sana sana. Imejaa matunda, imezaa kabisa. Na huku akapelekea babake ripoti, akamwambia kwamba shambani tuna mazao na tunategemea mazao mengi sana. Kila mtu kwa hii maisha ana msimu wake wa kuinuka ama kuanguka. Lakini ukumbuke kwamba waliokuwa na wakati ulikuwa chini si ambao watakuwa na wakati kwa tamati. Odha moja nikiunganisha ni pale mtaani wengine anasema ni France, ni Spain, Brazil ama ni England. Yaani ni kijana wa kwanza ambaye ni France, wa pili ambaye ni Spain, wa tatu ni Brazil ama wa nne ni England. Kuchukua kikombe kitakuwa cha nani? Wakati utasema. Subiri tu. Sina mengi, jioni jema, lagu ni John da HQ. Nimekuletea news zetu ama habari zetu za jioni. Hapa ni Safari Radio. Endelea na sisi katika vipindi ambazo tunakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu. Asante. Wow.